Nilikwambia nitakutafuta. Leo umeingia kwenye 18 zangu. Wacha nikuonyeshe. Situation yako imenishangaza hata mimi. Na ndio maana nikaomba tuonane kwanza. Imekuwaje kwani? Mr. Mponda. Yaani mimi kusema kweli kwa hii hali ninayoipitia sasa hivi naogopa. Unajua wewe sasa hivi una mawenge. Sababu unaponieleza habari za kwamba Mr. Kapuya eti amekutokea kimeujiza. Hivi inawezekana vipi? Mr. Kapuya hawezi kuwa mtu aina hiyo bwana. Grace, jaribu kushusha pressure, alafu rudi katika akili yako ya kawaida. Sisi unanielewa? Hivi Mr. Mponda, unajisikia kweli unachokiongea? Mimi yule ndo nimemwona mwenyewe kwa macho yangu, limenitokea vu. Sielewi hata limetoka wapi. Sio kwamba nina mawenge, sina mawenge, nimemwona mwenyewe kwa macho yangu mawili, yule ni mchawi. Okay, sawa. Nimekuelewa. Na ndio maana nikahitaji kukutana na wewe. Hivyo basi, mimi nafikiri hatuna muda wa kupoteza hapa. Tuongozane. Mguu wako, mguu wangu. Twende kwa mchungaji tukapate angalau maombi. Inaweza katufanya siku ya leo tukawa sawa. Au unaonaje? Sawa, lakini Mr. Mponda, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie. Unajua kwa hiki kipindi ambacho ninapitia mambo magumu, ukichanganya na Mr. Kapuya kunitokea, kunitishia, nilikuwa naomba nije nikae kwako mpaka mambo yangu yatakapokuwa sawa. Sawa, mimi naona hilo swala lako utalifanyia kazi. Sasa hivi tuelekee tu kwa mchungaji kwanza tupate maombi. Sawa.
wako ni mjamzito sasa, ila unatakiwa kuwa makini sana na huo ujauzito wake, sababu kuna kitu hakiko sawa. Kijana, unajua pale mambo yalikuwa mengi, afu movement za watu, mimi naheshimika mtaa. Niambie. Samani anko, mimi kukusimamisha pale, lengo langu ni moja tu. Unajua anko, napitia wakati mgumu kwa sasa hivi. Maisha yangu yamekuwa na mazingzong sana, kiasi kwamba nashindwa hata nifanyeje. Anko, hapa nilipo na siku ya pili sijaweza kuingiza kitu chochote mdomoni. Nilikuwa naomba kama una chochote kitu uweze kunisaidia. Kijana, kwa muonekano wako unavyoonekana wewe, kwa kuniambia kushindwa kupata kazi yoyote itakayokupatia kipato cha kuingiza riziki kwenye maisha yako, huo ni uongo. Sikiliza nikwambie kijana, usikimbilie kuombaomba katika hii dunia. Unajua nyinyi vijana vijenzi mnapenda sana kurahisisha maisha. Nafahamu kwamba maisha yanapatikana kwa shortcut, ndio mnaishia kwenye kuombaomba. Sisi tulipambana tukafukuzwa majumbani kwetu, ndio unaona mapambano yetu leo hii yametujenga tukawa strong. Kwa hiyo kijana, tafuta kazi ya kufanya. Samahani sana, hivyo unavyovizungumza ni kweli, lakini nimejaribu kupambana hapa na pale niweze kupata walau hata hiyo kazi unayosemea, lakini kila ninapoenda nashindwa kupata hiyo kazi. Wengi wananiuliza kuhusu vyeti, kuhusu NIDA, vitu ambavyo mimi sina. Inaniwia ugumu sana. Nimezurura siku ya pili sijaweza kupata hicho kitu. Naomba uweze kunisaidia na kuomba. Jana, msaada wangu ni ushauri kwako. Na napenda nikuambie methali ndogo tu. Usimpe mtu samaki, mpe ndoano akavue samaki. Ukimwomba mtu samaki kila siku atakuja kukusumbua. Lakini pia nimejaribu kuona macho yako na kukusikiliza na kukuelewa. Naona macho yako kweli yana kitu. Nitajaribu swala lako kulifanyia kazi. Oh, Mr. Kapuya. Yes. Hongera kwa kufika kwa wakati kijana wangu. Nadhani tunaweza tukaelekea. Ya, tunaweza tukaenda. Kijana, nina mambo mengi sana katika nchi ya kufanya. Kwa hiyo swala lako niko nalo na nitalifanyia kazi, tutawasiliana kijana. Nitakucheki. Sasa anko, unaniachaje anko?
Yaani leo na surprise yako. Nikwambie kitu. Fumba macho. Fumba macho tena mke wangu? Unataka kunifanya nini? Sasa ndo nini fumba bwana? Si unafumba jamani? Si unafumbaje hivyo? Fumba. Macho yananiuma ujue. Bado sijakuelewa. Una maana gani mkono wangu kuweka kwa tumbo lako? Mume wangu, lile shamba tulilohangaika kulilima, kulipanda, kulipalilia, hatimaye leo tumepata mavuno. Mume wangu, mimi ni mjamzito. Asante Mungu. Ama hakika Mungu anatenda. Hili ni jambo ambalo tumeweza kulipigania kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo Mungu amejibu. Mungu sio kiziwi mke wangu. Alafu mume wangu, nakupenda sana dil mera wewe tu nilipokuona baby moyo mapenzi ya ghafla nikawa nauguza, तेरी आँखों में nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia, ukicheka najikuta napagawa, penzi lako bibi linanichanganya, usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako, kuchi kuchi mera wewe tu nilipokuona baby moyo ulidunda, mapenzi ya ghafla nikawa nauguza, तेरी आँखों में nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia, ukicheka najikuta napagawa, penzi lako bibi linanichanganya, usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako, kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo, habibi wangu usiniache, teri mohabbat limenigusa moyo, kuchi kuchi hota hai nikikuona moyo wadas, nakuhitaji karibu na mimi my sweetie jan romance.